shida amechika hapa ni mambo ya nyasi kupotea, sankine distance ya maji. Sasa ndio na support wanyama akupe kwa namba kubwa sana, kwa sababu hakuna namna yoyote ambao hao wanyama wanapata nyasi. Sipakuwa serikali akileta nyasi nyingine hii ya kutoka kwa livestock, yani kilo, yani kilo 90 anagawuliwa watu wawili, na hiyo ni siku ngapi? Ni kama wiki hiyo chakula ameisha, na wanyama anarudi tu kwa ile tile ile. Kwa mfano sasa ngamia, funda, nafikiri funda atakuwa rare kuangalia kwa area hii. Funda ameenda ndio alitangulia na mbuzi. Ngamia sasa ameanza kupata, kwa sababu kwa sababu tunatarajia zirigale kama atakuwa na partner yake, ama awe na support kidogo, ndio hao watu atatafai. Hama mpua tu akiteremka ile moja moja ambao watabaki, kwa sababu Mungu hawezi kumaliza wanyama completely. Hana wazimaliza ya nani, mwingine anabaki na mgini.